ikitokea leo, ikitokea leo tunazungumza hapa, mauti itue kwa raia mmoja, raia mmoja aanguke hapa, hofu yake mnajua vile inavyokuwa. Haleluya. Ikitokea leo mchungaji mmoja aseme leteni mtu aliyekufa hapa nimfufue, utashangaa hiyo story itakavyokiki kwa kumuamsha huyo aliyekuwa mauti. Haleluya. Lakini akisimama mchungaji mmoja hapa na aseme nimekuja kuzungumza habari za Yesu, watu wanachukua kawaida, wanaona kawaida tu. Yani tuna kizazi cha watu wanao value mauti kwa ukubwa zaidi kuliko mbabe wa zaidi ya mauti. Hiyo ni shida. Haleluya. Leo shughuli mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania, masherehe mbalimbali yamezuiliwa. Nilikuwa namsikiliza mheshimiwa mkuu wa mkoa ametangaza, anasema Dar es Salaam hakuna shughuli yoyote ya sherehe sherehe kwa siku hizi za maombolezo. Tumempoteza mpendwa wetu tuliyempenda sana. Afrika ilikuwa inajidaia, dunia, Tanzania ndio usiseme, lakini leo hatuko naye. Unajaribu kuwaza kwa namna ya kawaida vile ambavyo mauti ikiamua kufanya yake haizuiliwi. Una imagine kwenye position ya rais, ni position kubwa kuliko position zozote kwenye nchi. Ana ulinzi wa kutosha, jeshi liko, majeshi yote tuseme yako. Haleluya. Wanamzunguka kila sehemu. Lakini chuma kinaitwa mauti kikitaka kufanya yake, hamna jeshi linaloweza kuzuia, hakuna askari anayeweza kuzuia. Lakini ashukuriwe Bwana, yuko mwanaume tu mmoja, huyo anaitwa Yesu Kristo. Yeye ni mbabe zaidi ya mauti. Peke yake ndiye aliwahi kuishinda mauti, peke yake ndiye aliwahi kuistopisha mauti isifanye kazi juu yake kama ilivyofanya kwa watu wengine. Huyo aliyeshinda kifo na mauti yuko ndani yako wewe uliyeketi ibadani leo. Ukifanya sawa sawa na neno lake, anaweza kuoperate ndani yako. Na ninataka nikutangazie leo uelewe, kabla ya leo Yesu ameshafanya kazi kubwa ya kuzuia mauti zilizokuwa zinakuja mbele yako, na hata acha mpaka uelewe ya kwamba yuko enzini. Sijui ni wapokole wangapi wanaelewa uweza wa Yesu wao. Wamshangilie kwa makofi na bigeregere. Sema amen. Haleluya. Kama ambavyo mauti inafika kwa watu wengine, ilimfikia na Yesu. Haleluya. Ilimkuta huyu mwanaume anaitwa Yesu. Wengi wa watu wakasema historia ndio imeisha hapo, wakajua biashara imeishia pale. Mwanaume akaenda kaburini siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mwanaume akataka kumuonyesha show huyo mtu anaitwa mauti, sijui nili kitu, sijui nili nini, ya kwamba yeye ni mtemi zaidi yake. Kama zilikuweko sherehe, manake sherehe zilikuwa zimeshaanza, ya kwamba tumemshinda, tumemuua, tumemweza. Siku ya tatu Biblia inasema kabla ya Yesu kufufuka liligongwa tetemeko. Hebu sema tetemeko. Liligongwa tetemeko moja amazing, ambapo pale kwenye lile kaburi ambalo Yesu alikuwa ndani, mlangoni Biblia inasema walikuwa wameweka jiwe kubwa, alafu wameongeza na walinzi. Na kwenye maneno pale ukisoma unasikia Biblia inasema wanapoweka wale walinzi, wanawekwa wanasema kaeni hapa mlinde, huyu aliyoko humo ndani ana matukio, sasa asije kuchomoka ikala kwetu, lindeni hapa. Haleluya. Ndio maana huwa nawapa pole sana watu ambao wanakuwekea wewe vizuizi, wanakuwekea wewe mablock, wanakusimamishia maukuta mbele yako, wakifikiri kwa kuweka huo ukuta watakuzuia. Ni vile tu hawajaelewa nguvu iliyoko ndani yako. Haleluya. Hawajajua, hawajaelewa uwezo ulioko ndani yako. Wewe sio wa kuzuiliwa na vikwazo,
Wewe sio wa kuwekewa jiwe ili usipite. Wewe sio wa kujengewa ukuta ili usivuke. Kwa sababu hivyo vinavyowekwa mbele yako, wewe hautajishughulisha kuviondoa. There is a pressure itakayotengenezwa. Kuna tetemeko litakalotengenezwa, litakaloenda kuangusha vizuizi vyote vilioko mbele ya afya yako. Afya yako leo haishamiri kwa sababu kuna vizuizi. Liko tetemeko litaachiwa, litaamsha hiyo show yote, na wewe uinuke na ushindi mkubwa. Sijui kama unaelewa. Haleluya. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Mauti ikamfikia Yesu. Mauti, katika vitu ambavyo nataka niwaambie kibinadamu kabisa, hakuna mchungaji ambaye haogopi. Amna. Haleluya. Ndio maana hata wachungaji pia wakiumwa hospitalini tunawaona. Haleluya. Kwenye maombi pia unasikia mtumishi anasema unikumbuke kwenye maombi. Hali yangu ni mbaya. Kwa nini utake kufa? Ni hilo litukio lenyewe, lilo lijamaa lenyewe, linaitwa mauti. Niwekee Ufunuo sura ya 6 mstari wa 8 hapo. Nataka nikuonyeshe vile ambavyo ili tukio linaitwa mauti liko mtaani. Mara zote ambapo mauti inafanya mambo yake, mara zote huwa inatafuta kisingizio. Huwa haidisplay yenyewe kama yeye. Hakuna hata msiba mmoja uliwaienda ukasikia wakati wanasoma wasifu wa marehemu wazungumze vyote alafu mwishoni waseme marehemu amekufa kwa mauti. Uliwahi kusikia mauti imemua au marehemu ameuliwa na shetani? Uliwahi kusikia hivyo? Amna. Shetani akifanya yake anatafuta sababu. Unasikia marehemu tulimpenda sana, lakini kwa kweli tunasikitika, ilikuja ugonjwa wa pressure, ilimpata pressure, marehemu amekufa kwa pressure. Alafu li shetani linatoka na yes, sio mimi, ni pressure.